Bab. Eh. Maya siku ni Jumatatu alafu mna simba donyodu. Hmm. Pesa yenye nino inomia kwa kunywa ulwa pesa anga? Shilingi 50. Ah. Iyo 50 mimi nongataraji ya mwenkale jaba 26. 30 za sigara. 20 za pike ya green. Iyo siba dova club soda wala siba dova matiga baridi. Kwani mpaka lazima ukunywa ulwa ndivyo vya skuli? Ah, mamba we mago wamba. Kwa siku vya skuli pako pigwa tipara. Sagara kaya. Yeah, yeah.